Baba si wajua leo mwalimu hayuko, mwalimu ameenda sijui msiba. Ndio nafasi ndio hiyo. Nafasi. Nafasi. Naiona. Tuimalize basi. Ngara alafu anapendeza kweli bwana. Mambo zenu? Sawa. Sasa ni hivi. Sio wajua katika hii dunia tuliumbwa watu wawili wawili. Unajua? Sasa darasani watu waona mwapendeza kupendeza hivi kwa mbali. Kwa hiyo basi acha pressure za guys naye bwana. Wajua ambao akitongoza mwanzo zaanza na gear 1, usianze na gear 3 direct. Ni gani? Nalo swali. Tulia kidogo. Mbona una hasira haraka haraka sasa? Hasira gani? Hata msiwasikize hao hata hapa lolote. Hawana lolote. Abele subiri kwanza tusikize. Nani hao watoto? Sasa hii ni time ya class. Alafu kwa hapa nje wanafanya mambo yao. Kwa Mungu leo watanitambua leo. Watajua leo mimi ni nani. Bado mwalimu. Na sasa utaenda kukula. Wajua umenichezea sana wewe. Mwalimu tulikuwa tunacheza tu game mwalimu. Mimi ni rika yako. Mimi ni rika yako. Mwalimu. Mimi check, mimi ndakufukuza kwa hii shule yangu. Samahani mwalimu. Mimi ndakufukuza. Samahani mwalimu. Wajua chemistry umepata nini? Wajua chemistry umepata nini? Bado hujatoa. Hujajua? Bado sasa. Sasa mimi ndakwambia yako. Wewe umepata 01 kabisa. Unajua ni nini? Inamaanisha yani hauna akili kabisa uliko vile sasa umesimama hivi. Lakini mwalimu tulikuwa tunacheza game tu. Game gani unafanya na unataka kufanya usiano wenyewe mambo mengine hapa yaelewe. Mwalimu hayuko hivyo bana. Mimi ndakufukuza mimi. Wewe mtoto manze, haumpuli lata, haunisikizi. Una shida gani wewe? Sasa ni hivi. Mimi nakupeleka ofisi naenda kuchapa fimbo nyingi alafu ndio kaita mzazi huko. Wewe unajua vizuri babako hajiwezi. Utatoa wapi pesa ya kwenda shule nyingine? Na hapa sasa hivi uko na school fees ya 100,000. Hujailipa. Wewe shangaa twende kwa ofisi huko nikufanye. Mwalimu bwana nisamee mwalimu. Nisamee nini? Hebu twende kwa ofisi huko. Please. If you have enjoyed this video, don't forget to subscribe, like, and comment. Tulia, bono naumezia wewe. Tulia, sama tulia kupia. Like, comment. Comment. Yako sitaki. Wacha niangalie kama ume comment. And share. Hapo atakubali walai.